Nimeuliza juzi pesa ya basaris. Nimeuliza mambo ya slaughterhouse ya huko Chwele. Nimeuliza maswali ya Madaraka Day. Wanahabari wako hapa. Ukisoma budget na unasema ulifanya media mobilization, yani kuita wanahabari kwa kusanya kuongea na wao milioni nane. Nikiwauliza hawa watu hawakuitwa mkutano hata moja. Yani waliita mapepo, waliita shetani. Alafu nikiuliza ninaambiwa ninafanya siasa. Hii pesa ya basari ni ya Ford Kenya ama ni ya watu wa Bungoma? Hii madawa ya hospitali ni ya Ford Kenya ama watu wa Bungoma? Hizi barabara mheshimiwa Violet anasema ni za Ford Kenya ama watu wa Bungoma? This is about the people of Bungoma and nothing to do with Ford Kenya politics. Kila mtu afanye kazi kwa heshima na tusonge mbele. Unataka tuendelee hivyo hivyo? Mimi sitaki siku moja wapake papo wa Roma matope, wapake investor matope, kila mtu afanye kazi. For those few remarks, I will not let you down, my people. You stood with me, you supported me, and I will do exactly that to support the people of Bungoma. Finally, wama imu lio? Semelinye Musaranga? Nimeleta hii pesa yote Bungoma. Mmewahi pewa pesa ya kufanya biashara ya mikopo? Alafu nikiuliza, kati ukijana nakaa kadi la kubali dembe lekiu. My friend, kila mtu atawajibika kwa matendo yake. Na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele ya siku hiyo inakuja. Mwaka wa fedha 2023-2024 nililetea governor wa county ya Bungoma 13 billion shillings. 13 billion shillings juzi nimeanza kutembea kwa hospitali, hakuna madawa, hakuna vitanda, watu wanalala chini. Na nikamuuliza mheshimiwa governor, for whom much is given, much is expected. Watu wetu wanalipa ushuru kila uchao. Ni kwa sababu gani madawa hayako hospitali? Juzi nimekuja hapa, tumekuwa na Madaraka, a national function. County Assembly kapitisha 148 million shillings. Na mimi nimemuuliza, why were you using 148 million shillings? Hospitali ya watoto haijakwisha, dual carriage haijakwisha. Vile niliuliza swali huko bunge jioni, usiku wa manane wameanza kupanda maua kwa barabara ya dual carriage. Mimi ninajua tu either ni mchawi anafanya kazi usiku ama ni mambo tofauti. Sasa mkianza kuona mimi ninanyosha kidole nikisema nimelelewa kwa usawa, haki na ukweli, the truth will always set us free. And if you know the truth, you should not and will never be reminded about the truth you said to the people. So I'm asking the county government of Bungoma, tenda wema, nenda sana. Kweli si kweli? Na mimi, I will not mince my words. Vile tunazungumza hivi mheshimiwa Joyce Kibaba Alice, you know, basari ya 2023-2024, yote hajafikia watoto maskini kwa Bungoma. Na pesa nilileta hapa Bungoma, where is our money? Hiyo pia nikiuliza tuliko na kiburi. So from today, hakuna kufanya mchezo. Kila mtu akimbia kwa laini yake. Because somebody will say, Wakoli anakula na gavana. Anakula nini? Nakula nini? Hakuna. So from today, my good people, governor afanye kazi yake. Kama ni waziri wa masomo, awajibike. Kama ni waziri wa ukulima, awajibike. Kama ni waziri wa afya, awajibike. Kama ni waziri wa vijana na jinsia, awajibike. Wamama hapa mmepewa mikopo ya biashara? Alafu nikiuliza mtu atasema niko na madharau? Dawa ya deni ni kufanya nini? Ni kulipa. Na huko Nairobi tulisema, mmeambia William Ruto akaze kamba. Hapa Bungoma mimi nawaomba, lazima tukaze kamba, governor afanye kazi. Niko na yeye kwa chama ya Ford Kenya, but that does not mean that I will not question him, I will not put him to task, I will not ask questions. He must be prepared to answer my questions.
Na tarehe 5 mwezi wa August tunakutana na yeye kule bunge kule Senate. To tell me 350 something bank accounts za Bungoma ni za kufanya nini, na sheria inasema accounts zote lazima ziko treasury central bank. He must come to tell me as your representative those accounts, what are they meant for in Bungoma County. Kwa mfano mheshimiwa speaker, kuna wafanyikazi wanaitwa CHPs, madaktari mashinani. Kutoka Disemba mpaka mwezi huu hawajapata shilingi, hawajapata ndururu, hawajapata mshahara, na pesa ninaleta kutoka Nairobi. Nikiuliza nimekosa? Si wako hapa ma CHPs? Na tena tuwakiuliza mshahara wao iko wapi, mtu anawapigia simu anawatisha ati atakufuta. I am telling the executive of Bungoma, you will not intimidate our people, you will not harass our CHPs. Mtu akifanya kazi alipe kwa wakati, na kila mtu akimbie kwa line yake. Ama namna gani? Niseme nisiseme? Nimeuliza juzi pesa ya basaris, nimeuliza mambo ya slaughterhouse ya huko Chwele, nimeuliza maswali ya Madaraka Day. Wanahabari wako hapa. Ukisoma budget na unasema ulifanya media mobilization, yani kuita wanahabari, kuwakusanya, kuongea na wao, milioni 8. Nikiwauliza hawa watu hawakuitwa mkutano hata moja. Yani waliita mapepo, waliita shetani. Alafu nikiuliza ninaambiwa ninafanya siasa. Hii pesa ya basari ni ya Ford Kenya ama ni ya watu wa Bungoma? Hii madawa ya hospitali ni ya Ford Kenya ama watu wa Bungoma? Hizi barabara mheshimiwa Violet anasema ni za Ford Kenya ama watu wa Bungoma? This is about the people of Bungoma and nothing to do with Ford Kenya politics. Kila mtu afanye kazi kwa heshima na tusonge mbele. Unataka tuendelee hivyo hivyo? Mimi sitaki siku moja wapake papo wa Roma matope, wapake investor matope, kila mtu afanye kazi. For those few remarks, I will not let you down my people. You stood with me, you supported me, and I will do exactly that to support the people of Bungoma. Finally, mama imlio? Semelinye musaranga? Nimeleta hii pesa yote Bungoma. Mmewahi pewa pesa ya kufanya biashara ya mikopo? Alafu nikiuliza, ndio kijana anakaa kadi la kuba ni dembe lake. My friend, kila mtu atawajibika kwa matendo yake.